Asante sana mtazamaji, na leo hii nakupeleka moja kwa moja tuweze kuangazia kuhusu barabara. Na leo hii specifically nataka tuangalie barabara ambayo inajulikana kama B3. Kwa mfano, hii ni barabara ambayo inapatikana katika kaunti ya Kisii. Barabara hii imeanzia kule sehemu za Oyugis ikaja mpaka huko mji wa Kisii, na pia vile vile tunao barabara aina hii ya B3 ambayo inatoka kutoka Kisii kuelekea sehemu nyingine. Lakini hii specifically ambayo huwa pengine labda ukipita kawaida unaposafiri, mara nyingi umekuta mabango kwenye barabara ambapo utaona barabara fulani imechorwa pale, alafu ikapewa namba fulani. Kwa mfano ikapewa leta A ama B, B3. Hizo ni barabara au makundi fulani ya barabara fulani ziko katika eneo fulani. Katika nchi ya Kenya, barabara zote zimeainishwa katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, tunalo kundi la A, barabara ambazo zimewekwa ile category ama ile class ya A. Kuna B, kuna C, kuna D, kuna E na kadhalika. Kila darasa hutumikia kusudi maalum katika mtandao au maeneo katika nchi kwa ajili ya usafiri. Barabara hii ya B3 iko chini ya barabara za makundi ya B ambazo zinajulikana kama barabara za kitaifa humu nchini. Barabara za daraja la A ndizo barabara kuu muhimu zaidi kwa sababu zinaunganisha Kenya na mipaka ya kimataifa na miji mikuu. Zinabeba wingi wa trafiki na kuunganisha nchi jirani kama vile Uganda, Tanzania, Ethiopia na Somalia. Lakini vipi kuhusu maeneo ambayo hayako moja kwa moja kwenye njia hizi kubwa za kimataifa? Hapo ndipo barabara za daraja la B pamoja na B3 zinapoingia. Barabara za daraja la kundi la B zimeundwa kuunganisha miji, mikoa na makao makuu ya kaunti. Barabara hizi haziwezi kuvuka mipaka, lakini ndizo tegemeo la kiuchumi katika nchi. Barabara ya B3 ni mojawapo ya kiunganishi muhimu. Inaunganisha sehemu mbalimbali za nchi na maeneo kwa barabara kuu, huhakikisha kwamba miji midogo, maeneo ya kilimo na vituo vya kibiashara vya ndani haviachwi nyuma. Barabara ya B3 inasimamiwa na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya inayojulikana kama Kenya National Highway Authority, KENHA. Kitengo hiki kimepewa jukumu la ujenzi, uboreshaji na matengenezo ya barabara hii. Kazi yao ni muhimu sana kuhakikisha kwamba barabara hii iko sawa kila wakati, kwani ndio chanzo cha kukuza uchumi wa nchi. Barabara ya B3 iliyotunzwa vizuri ni salama, inategemewa na inaweza kubeba trafiki kwa ufanisi. Kwa upande mwingine, wanaokaidi amri ya kufuata maagizo kuhusu mizigo au uzito kuna adhiri barabara, ambapo itahitaji marekebisho ya kila wakati. Ndio maana saa zingine utaviona vituo vya kupima mizani barabarani. Isitoshe, ndio sababu kuu barabara hii ya B3 inapewa kipaumbele maalum na serikali kama sehemu ya maono mapana kurekebisha miundo misingi chini ya mipango ya maendeleo ya Kenya. Wakenya wengi wanategemea kilimo ili kujikimu kimaisha. Wakulima lazima wasafirishe mahindi, miwa, chai, mboga na mifugo hadi sokoni. Bila barabara nzuri kama B3, bidhaa hizi zingechukua muda mrefu kuwafikia wanunuzi, na hivyo basi kusababisha hasara, hasa kwa bidhaa zinazoharibika. Barabara ya B3 ni kiunganishi kikuu kinachounganisha usafiri wa lori, pickups na matatu kati ya zingine. Kando na uzuri wa barabara hii, pia inakumbwa na changamoto si haba. Utunzaji mara nyingi ni mgumu kwa sababu ya matumizi makubwa ya lori, mabasi, tia magari mengine. Hali ya hewa kali kama vile mvua kubwa inaweza kuharibu na kusababisha barabara kuwa na mashimo au hata kuosha na kuiondoa sehemu ya barabara. Hili linapotokea, gharama za usafiri huongezeka, ajali pia huongezeka
na jamii hupata kuchelewa. Kukabiliana na changamoto hizi kunahitaji ufadhili wa kila mara, wafanyikazi wenye ujuzi na kujitolea kwa serikali. Ndio maana Wakenya mara nyingi husisitiza haja ya ukarabati wa mara kwa mara na miradi ya upanuzi wa barabara. Barabara ya B3 nchini Kenya sio tu kitengo katika hati ya serikali, ni njia ya nchi kukua kiuchumi na kujiendeleza. Hapo basi ndio nafikia mwisho kwa siku ya leo, hadi siku nyingine ambapo nitakuletea kipindi kingine ambapo nitaangazia barabara zingine zaidi. Kabla ya kuondoka, kama huja subscribe tafadhali, hebu uweze kusubscribe ili napo post video kwenye hii YouTube channel na kwa kwamba wewe ndio wa kwanza kupokea ujumbe kwamba nimeweka video nyingine kuhusu barabara.